ndugu yangu mkubwa. Na sisi wote ni marafiki. Na unajua mimi na wewe na Tinga 2007 tulikuwa pamoja. Kwa ODM. Si namna hiyo? Sisi wote tulikuwa ODM. Alafu tukakubaliana kwa hiyo ODM. Tuende uchaguzi. Raila akuwe president. Musalia akuwe vice president. Mimi nikuwe prime minister. Tukakubaliana. Tukaenda kwa uchaguzi. Sasa kufika huko kwa uchaguzi, mambo ikakuwa sivyo. Tukakosa kiti ya president. Tukakosa kiti ya vice president. Ile ilipatikana ni ya prime minister. Sasa hiyo ilipatikana ya prime minister ambaye ilikuwa yangu. Namna hiyo? Si lazima tuseme ukweli jameni. Sasa hiyo ya prime minister ambaye ilikuwa yangu. Sasa hawa ndugu zangu wakubwa wawili wakagawana. Ule Raila akakuwa prime minister, Musalia akakuwa deputy prime minister. Mimi nikazama. Sasa mbali na kuzama, sasa mimi nikapelekwa Hague. Kwa maneno hiyo hiyo tu ya uchaguzi. Tunaelewana? Sasa mimi kupelekwa hata huko Hague. Kushtakiwa. Sasa Omwami Musalia na ule mtu yangu Raila Odinga hata kunitembelea huko Hague kuniambia pole. Hawakukuja. Karibu. Ama namna gani? Sasa na unajua Mungu naye alali. Nikaomba Mungu. Mungu akanisaidia, akanipitisha kona hivi mpaka nikatoka huko. Maneno ikaenda vile mnajua. Sasa maneno ndio hii. Sasa mimi kwa mpango ya Mungu niko mbele ya Musalia kidogo na niko mbele ya Raila kidogo. Munisaidie. Muniombee hawa ndugu zangu wawili. Kwamba kwa sababu Ruto aliwaachia ile ya prime minister mkagawana. Sasa kwa sababu mimi nimekaribia, si mbali, imebaki tu watu wa moja nifike. Hawa ndugu zangu wawili wakinisaidia iko makosa? Iko makosa kweli? Sasa Musalia tafadhali my friend, unajua saa zingine ni mzuri tukue wangwana. Na naomba kwa unyenyekevu, sisemi kwa lazima. Lakini mzuri niseme ama ni namna gani? Heri niseme msiniambie siku ingine mbona ulikuwa na maneno na haukusema. Mimi nauliza nyinyi, mnaona hapo iko makosa kweli? Kwa sababu ile mimi niliwasaidia. Ule akakuwa prime minister, ule mwingine akakuwa deputy. Saa hii mimi ndio nimekaribia. Sasa wakiniunga mkono iko makosa? Sasa iko haja gani ya kuzungukana tena? Simu nisaidie tu nifike haraka hivi. Alafu maneno. mambo ndio hiyo. Tunakubaliana jameni? Nawaomba jameni kwa unyenyekevu mniombee hawa ndugu zangu. Ni ndugu zangu wakubwa, lakini unajua kwa heshima si ni kuomba. Biblia inasema Mathayo 7 mstari ya 7. Ukiomba unapewa. Ukibisha mlango na ukitafuta. Naomba vile ya Biblia Mathayo 7 mstari ya 7.